sisi tuna support ile maongezi yenye inaendelea. Sisi tunasema ya kwamba Achiza na Nakhumicha wanapata tabu. Ama namna gani? Sisi hatutaki nusumuka. Sisi tunataka watu wetu. The cost of living is so high. Watu wetu wanaumia. Watu wananikujia kila siku. Hata mimi mama sina chakula ya kuwapatia. Ndio tunaomba serikali tafadhali hizi talks. Tumechoka na watu kukufa. Tumechoka na watu wetu kuumia. So we support the talks. Sina mna hivyo? Na tunasema tuwe sober. Na msimamo ambao baba ametoa ni ya kwamba tuwe na mazungumzo without conditions. And we must put all the cards on the table. Leo najua sasa wale ambao wamechaguliwa kwa yale mazungumzo, we have now agreed on the agenda. What we want ni gharama ya maisha kurudi chini. Baba is not interested in the handshake kwa sababu sisi kama wana Azimio tunashughulikia haswa good governance na mambo ya gharama ya maisha kurudi chini. So all those leaders ambao wanashughulika na ile mazungumzo, you must put Kenya first and foremost mbele, sio ile personal interests ama interests za vyama katika ile mazungumzo. That is our focus kama viongozi. Na mimi najua we are going to have at least light at the end of the tunnel.